afya anasema kwamba upungufu wa madini ya folic acid kwa mama mjamzito kupelekea kuzaa mtoto mwenye ulemavu wa kichwa maji au mgongo wazi, pia na mdomo sungura. Kwa sasa chama chetu tunafanya kazi hiyo ya kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mapema ya folic acid ili kujikinga mtoto mpya kuzaliwa na tatizo hili la kichwa maji na mgongo wazi. Kwa majina naitwa Ruwaida Ramadan Said. Ni miongoni mwa wazazi mwenye mtoto mwenye kichwa kikubwa. Na pia ni mfanyakazi wa mradi wa House of Hope ambao upo Kwerekwe nyumba mbili. Kazi yetu sisi hapa nyumba ya matumaini ni kuweka watoto wakiwa wanasubiri matibabu. Watoto hao huwa wanatoka sehemu mbalimbali ikiwemo Pemba, Unguja na hata pia Bara. Tuna watoto ambao watanga pia wamekuja hapa kwa ajili ya kupata matibabu, na matibabu yetu huwa tunapatia hospitali ya Mnazi Mmoja katika kitengo cha mshipa fahamu NED. Jina langu naitwa Omar Muhammad Musa, ni daktari wa upasuaji kichwa, uti wa mgongo pamoja na mishipa hisia katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Na hapa tutaelezea kidogo upasuaji kwa watoto ambao wanakuwa na kichwa kikubwa au kichwa maji pamoja na mgongo wazi. Kwa kawaida hawa watoto mara nyingi wakizaliwa tu wakitambulika kwamba wana hizo shida, basi huwa kadiri inavyowezekana haraka tunafanyia upasuaji wa kichwa au kurekebisha mgongo ambao uko wazi kusudi kuepusha madhara yasitokee huko mbele. Sambamba na hayo, tunatoa huduma za CIC, utoaji wa haja ndogo kwa kutumia vifaa maalumu, na bowel wash out, kuweza kutoa haja kubwa kwa kutumia vifaa maalumu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Fatima Slim Othman, ni daktari wa viungo. Kwa kitaalamu naitwa physiotherapist. Nipo hapa katika jengo la House of Hope kwa ajili ya watoto ambao wenye shida za mgongo wazi pamoja na vichwa maji. Kazi yetu kubwa sana kwa upande wa watoto hawa ni kama nilivyoelezea, kwa ajili ya mazoezi ambayo ni mazoezi tiba. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa mazoezi kwa wale watoto ambao wenye shida ambazo zinazotokana na hii kazi ya vichwa maji pamoja na mgongo wazi. Kwa hiyo kuna watoto ambao wanopata shida kama hizi wakawa hawezi kutembea, kwa hiyo tunakuwa tunasaidia hatua kwa hatua mpaka anaweza kutembea. Lakini kuna wale watoto ambao tunaanza nao tangu wakiwa wadogo, tunaanza nao kwa hatua kwanza kukiweza kichwa, kwanza kuweza kukaa kitako, kusimama mpaka kutembea. Lakini pia kwa wale watoto ambao wamepata shida ambazo zina mchanganyiko ikiwemo wanahitaji vifaa tiba, kama House of Hope tunasaidia watoto na kuwaelekeza jinsi ya kwenda kupata matibabu sahihi. Actually, kiuhalisia ninapopata changamoto huwa kidogo nafsi huwa inafinya, lakini baada ya hapo tukaona ni mtihani ambao Mungu ametupa, tunapambana. Napambana, kikubwa ni zaidi ni kufanya mazoezi na kufuata ushauri wa daktari. Na jamii kiujumla huwa wanaangalia katika imani tofauti, na kila mmoja na mtizamo wake, kwa sababu walio wengi huwa wanaweka imani tofauti kwamba kuzaa kwa huyu mtoto labda ni mambo ambayo yanahusiana mambo ya kishirikina, lakini kiuhalisia ni mitihani ambayo Mungu amekupa, unatakiwa kuichukua na kukabiliana nayo. Majina naitwa Sofia, na miaka 12. Tatizo lilianza kuumwa mguu. Baadaye nikashindwa kutembea. Baadaye nikaona mfupa unatoka mgongoni. Alipoenda hospitali akaambiwa mfupa umevunjika. Ndio ikabidi tukakaa hospitali, ikabidi tuje hapa. Kwa upande wa kichwa, kadiri inavyowezekana haraka ndo ambapo tunafanyia upasuaji. Kwa upande wa mgongo, kama ikiwa pale kwenye mgongo kuna ngozi ambayo imeziba, basi yule mtoto huwa tunampa muda kidogo akue kwa ajili ya kuepusha madhara ambayo yanaweza katokea wakati wa upasuaji. Kadiri akiwa mchanga, madhara yanaweza kama kubwa kuliko akiwa atakuwa kidogo. Sasa wale wa upande wa kichwa ambao kama nilivyosema, mara akifika hapa tukishakamilisha vipimo na kujiridhisha, basi haraka kadiri inavyowezekana tunampeleka theater kwa ajili ya kufanyia upasuaji ili kuondosha yale maji ambayo yanakusanyika kule kwenye ubongo wake na kuyapeleka sehemu ambayo yataweza kuzunguka mwilini na yaweza kutolewa kama njia nyingine maji, mwili ambao unatoa maji.
Na tunafanya hivi kwa sababu kadiri maji yanavyoweza kubaki kule kichwani yanakandamiza ule ubongo na kufanya ubongo ushindwe kufanya kazi kama ambavyo inapaswa ufanye kazi zake. Kwa hiyo huwa tunapenda kufanya mapema kabla ya athari ya ubongo haijatokea. Kadiri anavyokaa na yale maji yakikandamiza ule ubongo wake, basi kama nilivyosema ubongo unashindwa kufanya kazi na anapata athari zaidi za ambazo hazitoweza kutengenezeka tena katika maisha yake. Kwa maana hiyo tunawahimiza watoto au wamama wakiwagundua hawa watoto wenye hii kichwa maji, basi haraka kadiri inavyowezekana wakimbizwe hospitali kwa ajili ya kuja kufanyiwa upasuaji kuondosha yale maji. Na kwa upande wa mgongo wazi, kama nilivyosema, tunamwangalia ikiwa ngozi imeziba, basi tunampa muda kidogo akue. Lakini ikiwa ngozi haipo na maji yanavuja, haraka kadiri inavyowezekana tunamkimbiza theater kwa ajili ya kumfanyia upasuaji badala ya kukamilisha vipimo stahiki. Faida ni kwamba akifanyiwa mapema, kama magonjwa mengi yalivyo, kadiri unavyowahi kufanya tiba mapema, basi ni kwamba unaondosha zile athari nyingine za baadaye zisitokee zaidi. Na kadiri anavyochelewa ni kwamba unazipa nafasi zile athari nyingine ziendelee kutokea zaidi. Kwa hiyo tunasisitiza kufanya mapema ili kusudi wasipate zile athari ambazo, kama nilivyosema, inakuwa ni lifelong. Most ya athari za ambazo zinatokea, basi naweza zikani za kuendelea katika maisha yake. Hatuweza kuzirekebisha tena. Ni kuhakikisha mzazi wetu anapotoka sehemu yoyote ya Unguja au Pemba, anafikia katika ofisi yetu hii ya House of Hope na kuweza kupata hope. Maana tumeweka nyuma matumaini. Nini tumaini? Tumaini ni kuhakikisha huyu mzazi aliozaa mtoto mwenye shida ya aina hii anajisikia yuko sawa, hapati maelekezo mengine labda kwenda kwa waganga wa tiba za kienyeji, labda kukatishwa tamaa anapofika hapa akimuona mzazi mwenzake ana tatizo kama la kwake, anaona ala, kumbe siko peke yangu Zanzibar, niko na wenzangu. Anapata hope sasa ya kwenda kupambana, kwenda kupata tiba ile ya mapema, na yeye kwa balozi kwa wazazi wenzake ambao watajifungua baadaye. Haya ni mambo ambayo yanatokea, kwa sababu jambo lolote linalotokea, wewe sio mtu wa kwanza. Kuna watu ambao tayari wapo, na zaidi kwamba unatakiwa kutengeneza ile collaboration baina ya mke na mume, ambapo inajenga kimtoto zaidi, kwa sababu anahitaji mtoto mapenzi zaidi, anahitaji ushirikiano. Si swala la mzazi mmoja, ni swala la wazazi wawili, ambapo wakitengeneza collaborative ambayo ilikuwa nzuri, ambayo ina upendo ndani yake, basi mtoto atafikia kwenye hatua nzuri sana na inawezekana. Kuna wazazi na walezi ambao wanakaa katika nyumba hii, tunalaza watoto kuanzia 1 mpaka 13 kwa siku. Pia na wale ambao wanawaleta, tukizungumzia walezi, inawezekana mzazi amejifungua watoto wawili pacha akahitaji support ya familia, pia wanakuja wanakaa hapa na familia yao mpaka pale anapopata tiba, akahakikisha amekwenda kupata tiba, amejiuguza, anakuja zake hapa, anakwenda kufunga daki na kidonda kimoja hospital, kidonda kikishapoa anarudi zake katika familia yake. Jina Mariam Hidini Ali, natokea Mcheweni. Nimekuja hapa kwa uyapa kichwa maji na mgongo wazi. Nimekuja kwa ajili ya lishe. Na anaendelea uzuri mpaka sasa. Tangu nifanyiwe hali yangu nzuri, maumivu yamepungua na anaendelea vizuri. Toka nimemleta hapa kuna tofauti, kwa sababu nilimleta hapa alikuwa hawezi kukaa, hawezi kufanya chochote, ni wa kulala tu. Lakini baada ya kumleta hapa sasa hivi ana uwezo wa kama hivi ana uwezo wa kukaa. Kiujumla maendeleo yapo makubwa sana, kwa sababu mwanzoni alikuwa hawezi hata kugeuka, hawezi hata kufuata kuvuta kitu, lakini sasa hivi ana uwezo kukamata, ana uwezo kugeuka. Kichwa tayari ameshakiweza, ila ni jitihada na bidii ambayo inofanya kusimama imara. Ndio nguzo bora ambayo mtoto anaweza akasimama na akawa kama watoto wengine na akafanya shughuli zake zote za kawaida. Changamoto ambazo tunakutana nazo mara nyingi, nyingine kutokana na wazazi, upande wa wazazi, lakini wengine ni watoto binafsi, kwa sababu watoto na wengine wanakuwa ni umri mdogo, hawezi kujielezea. Kwa hiyo utumie njia tofauti wakati wa
kufanya nao mazoezi. Lakini unakuta watoto ambao anaweza kujielezea ama hawezi kujielezea, lakini ni mlizi japokuwa hana maumivu, kwa hiyo unakuwa ni kipengele wakati wa kumfanyia tiba mazoezi. Lakini kwa upande wa wazazi, tunatakiwa kwamba tupo hapa kwa wiki mara mbili. Kwa hiyo tunapomfanyia mtoto mazoezi, ni lengo letu kwamba akenda nyumbani apate muendelezo kutokana na wazazi wake. Lakini utakuta kwamba pengine nimefanyia leo Jumatano, unakuja mpaka ile siku ambayo anokuja tarehe yake ya kurudi, mama hajachangia chochote katika muendelezo ule wa mazoezi ambao unawapata. Kwa unajikuta wewe kumbe ni part kubwa ya kuendelea na yule mtoto. Kwa hiyo kama ulikuwa umpangie muda wake huyu umemkisia miezi minne ashafanikiwa kitu hichi, kwa hiyo inakuwa inazidi zaidi. Na baada ya matibabu pia tuna taratibu za kuenda kuwatembelea majumbani mwao, ambayo tuna programu inaitwa home visit. Program hii inatusaidia kwenda kukagua watoto wetu na kutambua maendeleo yao yako vipi na kuwafuatilia kwamba wanaendelea vizuri, na kama kuna changamoto yoyote basi tunajitahidi kuwasilisha hospitali kwa haraka, na pia kama kuna changamoto za kifedha pia tunatafuta watu sponsors wa kuwasaidia kwa namna ya kuwapatia labda msaada wa pampers, kuwapatia labda lishe na vitu vingine tofauti. Changamoto kubwa tunazokutana nazo sisi kama ilivyo folic acid. Folic acid ni mlo kamili. Tukizungumzia folic acid, maana yake tunazungumzia ni madini yanatokana na nyama, samaki, mayai, mahindi, mihogo, njegere, karoti na michicha. Tukizungumzia hapo, tukigusa papai tunajua kama huu ni mlo. Tukizungumzia ndizi tunajua kama huu ni mlo. Na unahitaji gharama. Ina maana sasa kuna mwingine inawezekana akapata umlo asijue kupika vizuri, na kuna mwingine ambaye haupati kabisa. Kwa hii ni changamoto. Changamoto mama kuweza kumiliki huu umlo kamili, na ndio maana tumeona kwamba labda tatizo la kichwa maji na mgongo wazi, kwa macho kama kuna jicho la tatu tunaona kani maradhi ya wanyonge. Kwa hii ni changamoto. Kwa wazazi wengi wanaofika hapa tunapowashauri kuweza kupata umlo kamili, sasa inakuwa hicho ni kipengele. Kwa sababu unapompangia umlo kamili akapata hichi, inahitaji gharama, na uchumi wa Mtanzania tusifichane kama tunavyoona. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto mzazi kuweza kumiliki hichi chakula. Na upande wa vifaa tiba pia nako kuna changamoto. Kifaa tiba cha mtoto wetu hichi anaweza kukitumia karibuni mwaka au mwaka na ili kwenda kufanikiwa. Kifaa hicho kiambo pengine ni 200,000 tu. Lakini kwa huyu mama mnyonge 200,000 kwake ikawa ni kipengele. Kwa nini imekuwa kipengele? Wodini tu mgongo wazi amekaa karibuni mwezi na nusu. Anatoka wodini, anakwenda nyumbani kumuandaa mtoto mpaka apige hatua, alafu naomba kuna 300,000 hii ya kifaa tiba. Hiyo inakuwa ni changamoto kwa upande wa wazazi. Wengi wao hawamiliki vifaa tiba na inawafanya watoto wasiweze kupiga hatua. Wapo ambao watoto wako shule sasa hivi ambao wamezaliwa kama hivi au zaidi ya huyu wa kwangu mimi. Kwa hiyo wito wangu kwa mababa ni kusimama imara, kuwapa support kina mama na kuelimisha jamii, kwa sababu jamii wana dhana potofu. Na ni kitu ambacho hawajui, kila kitu Mungu anaumba kwa makusudi yake. Kwa sababu hata huyu ambaye unajiona wewe ni mzima, wapo watu ambao wameparalyze akiwa na miaka 30, 40. The way anahitaji ulezi ni sawa sawa na huyu. Kwa ni mitihani ambayo tunaipokea, tunapambana na Mungu anasaidia. Isitoshe, lakini pia wito kwa wazazi wa kiume. Unakuta kwamba mzazi ama mtoto ambaye unafanyia mazoezi tiba, tangu unaanza naye mpaka unafika hatua ya mwisho, bado anakuja na mzazi mmoja tu ambaye ni wa kike. Kwa hiyo unakuta mshirikiano ni mduchu wakati wa mazoezi, akiwa katika sehemu na daktari ama akirudi kwa nyumbani. Kwa hiyo tunaomba wababa wawe wapole kwa wazazi wenza wao, washirikiane nao ili ambapo mtoto akija kuwa ni faida kwa wote. Kwa hiyo tunaomba wito kwa wazazi nao wa kiume washiriki wakati wa kutoa matibabu kwa watoto. Tungetoa wito kwa serikali kuweza kuhakikisha kuliangalia tatizo la kichwa maji na mgongo wazi kama tatizo la maradhi kama maradhi mengine. Na wafahamu kwamba huu ni ulemavu ambao unaweza ukazuilika. Kwani wanapotuambia wataalamu wa afya wanapotumia mlo kamili wa folic acid kabla ya ujauzito na wakati wa ujauzito na baada ya ujauzito, tatizo hili linaweza likakingika. Ikitolewa elimu kwa haki, kwa upana wake ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, tuna asilimia kubwa ya kwenda kuzuia mtoto kuzaliwa na tatizo la kichwa maji na mgongo wazi. Tunaiomba serikali
ishirikiane na sisi chama, tuko tayari kujitoa kuweza kutoa hii elimu kwa size yetu, na wao upande wa afya waweze kutoa kwa size yao. Tuanze kada ya chini kabisa ili kuhakikisha mtoto mpya hazaliwi mwenye tatizo la kichwa maji na mgongo wazi. Thank you.